Bro, habari yako ba? Naendeleaje? Mimi naitwa Wanyonye. Na naenda Nairobi. Nimepigwa tu, mimi naishi hapa Makutano Junction. Nimepigwa tu simu sasa kwamba kazini yangu huko ni mgonjwa. Na ndugu yangu mbele na nyuma niko na hii 100 peke yake. Si kama unaweza kuwa na 50 nipande tu gari hapa niende. Unaweza kuwa na 50 mali? Kuna mali unaweza nikopea ama uniende niombee mali? Wewe ni mgeni? Dadu unaweza kuwa na 50 babu nipande gari niende bana. Nimepigiwa simu kazini yangu ni mgonjwa. Nimeambia nimekuja hapa nimezunguka bana ananiambia 150. Unaweza kuwa na 50 babu mali? Wezi kuwa na Sacha niulize umadhaka hapa. Hivyo naone kama naweza nisaidia. Mam, bari yako? Ya, unaendelea poa? Mam, mimi naishi hapa Makutano Junction. Na nimepigiwa simu ya kwamba kazini yangu ni mgonjwa huko Nairobi, sehemu ya Kawangware. Naki mam, mbele na nyuma niko tuna 100. Unaweza kuwa na fit kwa kunisaidia nipande gari ama tutende tu kwa stage unilipie yake? Tashukuru yake mama. Wow, thank you mama. Barikiwe sana. Unaita nani? Mimi. Naita Purity. Oh, naita Purity. Sawa Purity, barikiwe sana. Asante. Haya. Purity. Acha nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa na kuenjoy tunaona kama uko na kama uko na roho utu ama hapana. Nimeomba ama boys maji na umeninyima. Nimewambia paka waende wanikopee mali wamekataa. Sasa kwa sababu ya hiyo mimi ndio nataka nikubariki. I want to bless you. Kwa sababu uko na roho utu Purity. Hebu kwanza fanya hivi. Shika hii 100 yako hii, nikuongeze hii 100 nyingine hii, nikuongeze hii 500, nikuongeze hii 200, nikuongeze 200. Alafu hii 1000. Pesa yako hii. Mamake. Enda onyesha, kuja onyesha kwanza. Kuja onyesha. Mabro, imagine likuwa tuna enjoy. Inuone kama nesapata mtu wako na utama pana. Hii pesa yote ninge kupea. Kama ungeenda tu nikopea mahali. So hiyo pesa yote ni yake. Besa hapu ni ngapi? Exactly. Mina ito Danuena. Haji na mesema wana. Niwaomba 50 bob. Wange kubali, ninge wapea. Exactly. Sindia muna sisi. Anyway, ilikuwa bahati yako leo. Sawa. Sasa by the way nikuulize unakwambia mimi roho ya utu ama na tena kusaidia. Nikipata tu busa nataka. Unakwanga tu ile upendo. Unapenda kusaidia kabisa. Okay? Sawa Purity, barikiwe sana. Tutaonana. Haya.